Serikali imetakiwa kukoma kuwahangaisha wakazi wa Bura katika kaunti ya Tana River wanapotafuta vitambulisho vya taifa. Kulingana na mbunge wa eneo la Bura Yakub Ado, wenyeji wa eneo hilo wamekuwa wakipitia wakati mgumu wa kupata vitambulisho kwa kupotezewa muda wao kwa mambo yasiyokuwa ya kimsingi. Amesema changamoto hiyo inasababishwa na wahusika wanaosimamia zoezi hilo kwa kuweka sheria zisizofaa kwa mwananchi wa kawaida, akisema ni haki ya kila mwananchi kupata kitambulisho. Aidha, ametoa wito kwa washikadau hao kushirikiana na jamii ya eneo hilo kwa njia inayostahili. Shida moja kubwa ambayo imejitokeza ni kwamba kuna hii issue ya IDs. Kuna hii issue ya ID ambayo watu wanaingia vetting na watu hawapewi waiting card. Waiting card kupewa inachukua karibu miezi miwili mitatu. Nasema uongo ama ni kweli? Miezi miwili mitatu. Na kitambo, mtu anamaliziwa hapo hapo, anapewa waiting card yake. Hata wakinipigia simu na niseme nifuatilie Nairobi, ama nijue iko hapa ama huko, mtu hana proof yote ya kutumia. Anakwambia mheshimiwa, nimeingia vetting last week, na sina, ama mwezi iliyopita, na sina hata waiting card. Na nilipoangalia, najua tu shida, iko tu.